Assalamu alaikum, karibuni katika chaneli yetu ya Kunshiba's Kitchen inayoletea upishi wa mkate wa mofa. Mkate wa mofa uko wa aina nyingi, lakini nitaonyesha jinsi gani ninavyofanya mimi pamoja na kutumia fresh hamira ya kutengeneza nyumbani na kupata harufu nzuri ya mkate huu hasa unavyokuwa, na nitaonyesha kuchoma kwa healthy grill ili unaweza kupata testi kama uliochomwa kwenye tanuri. Kwa kuanza na upishi wetu, hapa nina bizari tamu nimeisaga kidogo, sukari ya brown na unga wa aina tatu, yani unga wa mtama, unga wa ngano nzima na unga wa ngano ule wa kawaida, na hamira, chumvi na baking powder. Hamira, sitatumia hamira ya kawaida, nitatumia hamira hii ambayo tunaita hamira ya kuchachua. Hii ni kuwa unga wa mkate wa ufuta. Jana nimechoma mkate wa ufuta, nimetoa kidogo, nimeweka pembeni, halafu sasa leo ndo ninafanya mikate yangu. Au unaweza kutumia hamira hiyo ya kawaida. Ile jinsi ya kutumia ile hamira niliwaonyesha ambayo tunaita ya kuchachua, ni mkate huu asili yake unafanywa kwa hamira kama ile, ili unapata testi na harufu inakuwa tofauti, inanukia hasa harufu ya kitu kama kikali kikali. Hata wazungu wanafanya mikate ile ya sourdough, wanaita sourdough, wanatengeneza hamira nyumbani kama hiyo niliwaambia. Na kwa mujibu wa simulizi tunaambiwa hamira walikuwa wakitengeneza kama mkate wa ufuta, wanachota, wanaweka pembeni, siku ya pili wanatumia ile, wakimaliza ule mkate kuchoma uliobakwa kwa siku ile unachotwa unaweka pembeni. Hivyo ndo hamira walikuwa wakitumia, na hata hapa wanafanya hivyo hivyo. Kwa hiyo hapo nimetia ile hamira loambia hamira ya kuchachua, inaleta testi pekee na harufu nzuri, harufu yake ya ajabu, tofauti na ukitia hamira ya kawaida. Lakini pia unaweza kutumia hamira ile inaitwa fresh yeast, ambayo hapa ipo imekaa kama pande la siagi la rangi ya cream, kwa hiyo na kama rabaraba hivi, ile raba za kufutia kwenye penseli zinapokuwa iko hivyo, unaweza kutumia ile, na ile pia unaweza inakuwa na harufu hivyo hivyo ya kipekee, tofauti na hamira hizi za chenga tunotumia. Kwa hiyo hapo nimechanganya vitu vyote, na sasa natia maji kidogo kidogo mpaka niweze unga wangu kupata ninavyotaka. Na kwa utawaandikia mujibu wa maji inavyotia, lakini hakikisha unatia kidogo na kidogo mpaka unaupata hivyo, na usiwe mkavu kama unga wa chapati, unakuwa uwe kidogo maji maji, na ndo uzuri unavyotakiwa uwe. Sasa tayari nishauchanganya wote, nimeuacha umuke. Ushaumuka kwa mara ya kwanza, nitauchanganya tena, ikisha nitaufunika. Mkate huu kila ukiumuka uzuri, unakuwa mkate unajiachia vizuri ndani na kupata vile vitundu vidogo vidogo kwenye mkate wako. Ukiufanyia haraka ndo unapopata mkate wa mofa, ukishapoa linakuwa kate gumu. Kwa hiyo uzuri ukifanya kama hivyo, na ukitumia fresh yeast kama nilivyowaonyesha hiyo ya kutengeneza nyumbani au hiyo nakwambia ya kununua, basi hakikisha unaumua mkate wako na mapema, kwa sababu unakuwa unaumuka kidogo kidogo, lakini unakuwa una mzuri testi na harufu pia. Kwa hiyo sasa mkono wangu sitotia mafuta, nimetia unga. Kama nilivyowaambia unga unatakiwa uwe maji maji, kwa hivyo usitie mafuta. Mikate ya mofa haitui mafuta kabisa. Kwa hiyo tia mkono wako unga kidogo, halafu kata ufanye madonge yako, ili ule mkate usikugande kwenye mkono, yani ule unga usikugande kwenye mikono. Kiswahili kidogo kinakimbia. Kwa hiyo nimesukuma na kufanya maduara yangu kama hivyo. Wengine wanafanya moja kwa moja duara kubwa, wanatia katika sinia na kuchoma. Wengine wanakata vinakuwa viduara vidogo vidogo zaidi ya hivi, lakini hasa huchomwa kwenye tanuri. Kwa hiyo unakuwa mkate mzuri kama vile wajemi pia inachomwa kwenye tanuri, inakuwa na harufu nzuri na mitamu. Kwa hiyo mimi nitaonyesha kuchoma kwa healthy grill au kwa kuchoma kwenye chuma cha chapati ili kupata rangi nzuri na pia kuweza ukachambuka zaidi. Kwa hiyo tasukuma mpaka itamalizika mikate yangu yote na kuacha yumuke. Kwa kutumia hamira hii ya kutengeneza, unabidi ufanye mikate yako na mapema,
asubuhi kabisa. Kama unataka kula jioni, basi asubuhi na mapema uchome, kwa sababu inachukua, mimi imenichukua masaa 5 mpaka 6 kuweza kumaliza na kuumuka na kuweza kuchoma. Kwa hiyo ukitumia, ukitaka kufanya hivyo ili iwe na testi na harufu hiyo nawaambia, basi choma fanya mikate yako na mapema, halafu sasa uweke na kuanza kuchoma. Sasa hapa ishaumuka, na choma kwa hii health grill, na kwa sababu kama nilivyoambia nataka nipate ile rangi nzuri ya kuvutia na uumuke uzuri. Ukiuchoma ndani ya oven au ndani ya grill la kuka, inakuwa kama vile mikate ya mandazi ya kubake, inakuwa yote rangi moja, haiwi na ile rangi nzuri ya gold kwa juu. Kwa hiyo mimi napenda kuchoma kama hivyo, na pia nimechoma kwenye, kama huna hii unaweza kuchoma kwenye chuma cha chapati na kupata rangi nzuri. Kwa hiyo hapa ninaonyesha chuma cha chapati na ninafunika ili kutaka ile mvuke ufanye ule unga uweze kupanda, yani uweze kuvimba zaidi. Halafu nimegeuza na kufunika tena. Nitaonyesha rangi yake ilivyoanza kupiga ile golden, naona. Kwa hiyo lakini nitaugeuza tena. Hii ukichoma kwa tanuri ndio inavyokuwa rangi kama hiyo. Kwa hiyo na mimi nataka uwe rangi hiyo. Kwa hiyo tafanya hivyo. Halafu tageuzia ili uweze kuona. Kwa hiyo tayari mikate yangu, na nitaugeuza na huu uone, unaona rangi zote zimekuwa mbili ni sawa. Kwa hiyo hii inakuwa rangi nzuri tofauti na ukichoma kwenye grill ya kuka. Baada ya kumaliza yote, nimepaka mafuta kwenye, sasa kwenye hii health grill yangu nataka kuchoma sekela. Sekela nilishawahi kufanya video, nitawaekea link chini ili uweze kwenda kuangalia jinsi gani ninavyo marinate kuku na kuweza kuchoma. Lakini kwenye hiyo link nimechoma kwa oven. Hapa naonyesha kuchoma kwa hii, inachukua dakika 4 mpaka 5 unakuwa ushamaliza. Video hii niliitengeneza kwenye kipindi cha Ramadhani, mikate ya mofa, lakini sikuwahi kutoa. Kwa hiyo nawaonyesha sasa jinsi gani ya kutengeneza mofa. Nategemea kuwa kila mmoja ataweza kufahamu jinsi ya kupata ladha na testi ile ile ya mofa kwa kutengenezea hamira hiyo, au unaweza kutengenezea hamira kawaida ya chenga. Kwa tayari kuku wangu namtoa na kuweza kula. Sasa nawakatia mkate, na uona vile nilivyowaambia una matundu vitundu vidogo vidogo kwa kupikia vile, na umeumuka uzuri sana. Tayari mkate wangu wa mofa, na nimekulia kwa kuku. Na hapa nina sosi za aina 3. Nina huyu kuku tayari nimelomchoma, na hizi ni sosi, na nimetumia pilipili hii ya filfil, zungu filfil, yanapatikana Zanzibar. Unaweza kumpata kwenye Instagram yake, anaitwa Zungu Style. Utaweza kuipata pilipili yake na kuweza kuoda. Shukran.